Tega sikio nikwambie, wakati wa kujaribiwa, wakati umetenda dhambi, kila mara kuna sauti ambayo inakuwa ikiambia mwenye dhambi ndani ya moyo wake kwamba huna mafaa yoyote, huwezi tena kusimama. Labda umekuwa mlevi sana, labda wewe ni kijana, unakuwa na tabia ya kujichua, unakuwa na tabia ya kusisimua viungo vyako vya mwili na kusisimua ngono ndani mwako mwenyewe. Labda wewe ni msichana, labda una tabia ya kufanya uzinzi na usharati kila mara, na unaposikia umetenda ile dhambi, unajisikia umetengwa kabisa na Mungu. Ni nini ambacho unataka kufanya? Ngoja nikupe siri. Unasikia katika moyo wako sauti kikwambia kwamba umelaaniwa, kwamba huwezi tena lolote, huwezi tena kusimama, huwezi tena kuomba, huwezi tena kusimama kanisani. Ni nini ambacho unapaswa kufanya? Wakati wa kujaribiwa, wakati umetenda dhambi, kila mara kuna sauti ambayo inakuwa ikiambia mwenye dhambi ndani ya moyo wake kwamba huna mafaa yoyote, huwezi tena kusimama. Nikwambie, ile yote ya kuzani kwamba huwezi tena kusimama, huwezi tena kuomba, hauna tena mafaa mbele za Mungu, ni yako mwenyewe, usiamini. Sikiliza nikupe siri. Endelea kusimama. Endelea kujitangazia ushindi hata katika jaribu lako. Hata unapokuwa umeanguka, endelea kusema Mungu nishike mkono, nitashinda. Endelea kutetea neno la Mungu, endelea kutetea Biblia, endelea kusema Mungu hapendi haya ambayo ninayoyafanya, nitayashinda. Endelea pia kuchukia maovu yako. Sikia umechukizwa ndani ya moyo wako, endelea kuchukizwa, usitetee kile unachokifanya. Endelea. Siku moja chukizo litakushika ndani ya moyo wako na utajisikia kukataa kabisa, na utapokea nguvu za Roho Mtakatifu na utaacha hiyo tabia ambayo unakuwa nayo. Usianguke kamwe katika jaribu la kuanza kutetea dhambi zako kupitia misemo ya Biblia. Hapo umekwisha kabisa na hutaweza tena kusimama. Endelea kusema kama ni vibaya ndani ya moyo wako. Endelea kuchukia tu. Hata unapopiga magoti ukilia, mwambie Mungu, Mungu ninajua kwamba hivi vitu ni vibaya. Hata kama nimeanguka, endelea kusema kwamba ni vibaya. Endelea tu kutetea neno la Mungu. Ipo nguvu ya Mungu ambayo inaenda kukusaidia na utakuwa mshindi. Haleluya. Kuna wengi ambao wanaanguka mara moja tu, lakini wanaendelea kujihisi kwamba wametengwa na Mungu. Labda umeanguka mara moja tu, hiyo dhambi uliwahi kuitenda mara moja tu, inaendelea kukutenga na Mungu. Nikupe mfano. Kwenye safari yako ya maisha, umewahi kutoa ujauzito, ukamuua mtoto aliyekuwa katika tumbo lako. Katika mtazamo wa kiroho, umeua mtoto wako mwenyewe. Na hiyo dhambi ni wewe peke ndiye unaijua. Labda uliwahi kufanya usharati, ukazini, na hiyo dhambi wewe mwenyewe ndiye unaijua. Labda unatumia madawa ya kulevya, labda unatumia vinywaji vya kulevya, labda unafanya mambo ya usharati, na labda tena ulishawahi kufanya uchawi, ukamuua hata mtu mara moja tu, na hakuna yeyote aliyekubana, hakuna aliyekushika ukitenda yale maneno. Ni wewe mwenyewe na moyo wako. Zile dhambi zote zinaendelea kukutenga na Mungu. Hiyo inaendelea kukufanya hata unapotaka kuomba, unasikia sauti ndani ya moyo wako ikikwambia, wewe unataka kufanya nini? Unataka kuomba, unadhani Mungu anakuhesabu tena? Unawaza Mungu anaweza kusikia tena maombi yako? Huyo ni roho wa shetani ambaye anaendelea kukuongelesha hata unapokuwa umemaliza kutenda dhambi. Anaendelea kuonyesha kwamba huna mafaa mbele za Mungu. Acha nikwambie, usimsikilize. Shetani anaendelea kukufanya kukuonyesha kwamba umemkosea Mungu kiasi ambacho Mungu hawezi kukusamehe, kana kwamba amejifanya balozi wa Mungu. Usimwamini. Tangaza ushindi katika majaribu yako, hata katika kuanguka kwako. Ukimsikiliza utajinyonga, unajifanya kama Yuda. Ngoja nikwambie, ukimsikiliza Roho Mtakatifu akikutangazia kwamba wewe ni mkosaji na unahitaji kuomba msamaha, utakuwa kama Petro. Sikiliza nikwambie, Petro na Yuda walifanya dhambi ambayo inataka kuwa sawa
kwa kuwa Yuda alimsaliti Yesu Kristo. Lakini vivyo hivyo Petro alimkana Yesu Kristo, ni kana kwamba naye vile vile alimsaliti. Lakini Yuda kwa ajili ya kujihisi ametengwa kabisa, alienda akafanya dhambi ingine kubwa, akajinyonga, akajiua. Lakini Petro ambaye alilia machozi akaomba msamaha na Mungu alimsamehe. Haleluya! Ukitenda dhambi usimsikilize shetani, kwa kuwa shetani atakuwa amekudanganya, lakini baadaye anaendelea kukuonyesha kwamba huna tena mafaa mbele za Mungu. Usimsikilize shetani. Hana haki ya kuendelea kukudanganya, ijapokuwa amekudanganya hapo mwanzo. Lakini ukimsikiliza Mungu, ni yeye ambaye ana haki ya kukuleta tena katika ushirika mzuri pamoja naye. Ukisikiliza sauti ya Mungu inapokuonesha kwamba umetenda dhambi, mpango wa Mungu sio wa kukupoteza, lakini mpango ni wa kukuinua. Kumbuka namna ambavyo Adamu alipokuwa ametenda dhambi, alikimbia na kwenda kujificha, lakini Mungu wa rehema, Mungu wa upendo alienda kumuita Adamu, akamwambia, Adamu, uko wapi? Hiyo haikuwa mwito ya kupoteza Adamu, lakini ilikuwa mwito ya kuendelea. Hata kama ametenda dhambi, lakini Mungu alimshonea mavazi, akamuvika tena, ili kwamba aweze kutayarisha Masia Yesu Kristo atakayezaliwa na kukomboa binadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, hebu kimbilia kwa Mungu na uwe na imani kwamba unapoomba na kukiri dhambi zako, yeye amekusamehe. Biblia inatuambia, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 1 mstari wa 9, kama tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwenye haki mpaka atusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Huna haja ya kusikia ama ya kuota ndoto kwamba Mungu amekusamehe, kwa kuwa msamaha wa Mungu hauonekani katika matendo yoyote, lakini msamaha wa Mungu unapatikana katika imani. Amini tu kwamba Mungu amekusamehe. Haleluya, ndugu yangu. Isaya sura ya 1 mstari wa 18, Mungu anasema, haya njoni tufanye shauri, asema Bwana, hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Hata dhambi yako inapokuwa imekuwa nyekundu kiasi gani, hata dhambi yako inapokuwa imekutesa kiasi gani, hebu jisikie kwamba Mungu amekusamehe. Kubali tu kupiga magoti wewe mwenyewe, umwombe Mungu wako kila mara, atakusamehe kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Barikiwa katika somo hili katika jina la Yesu Kristo.